mradi wa maji wa Butindo Kagunguri uliopo katika wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza sasa unahudumia vijiji vinne vikiwemo kijiji cha Nampise, Muhande, Buzegwe na Buguza, ambapo gharama zilizotumika ni zaidi ya shilingi bilioni 2.7 na wananchi wameanza kupata huduma. Mradi huu umesaidia sana. Mwanzoni wananchi walikuwa wanapata tabu sana kupata maji safi na salama, walikuwa naenda ziwani kuchota maji ambayo sio salama, lakini kwa sasa hivi wananchi wanafurahia, wanapata maji safi na salama. Uhitaji wa maji upo, hata inawezekana hata vijiji vingine vinaweza vikavutiwa kutokea kwenye mradi huu. Chanzo cha mradi huu ni ziwa Victoria, sasa kimekwenda kuwa cha uhakika kwa wakazi wanaoishi vijiji hivi ambao ni zaidi ya 321,000, ambapo waliofikiwa na huduma ilikuwa ni 220,000. Coverage ya utoaji wa huduma kwa RUWASA imefikia mpaka sasa hivi ni 69% mpaka sasa hivi, lakini tuna miradi mitano ambayo inaendelea na utekelezaji. Miradi hii ikikamilika, hiyo miradi mitano itaongeza asilimia ya upatikanaji wa maji kama takribani 17%. Toka kuanza kwa mradi huu, wateja 302 wameshaunganishiwa huduma ya maji safi na salama majumbani. Lakini changamoto kubwa katika wilaya ya Ukerewe inatokana na wilaya hiyo kuzungukwa na ziwa Victoria. Tunatoa elimu kwa wateja, tunapita nyumba kwa nyumba, kuna muda tunatoa elimu baadhi ya familia. Wilaya ya Ukerewe kwa ukubwa imezungukwa na ziwa ambalo sasa watu wengi wanapenda kutumia maji ya ziwani kuliko ya bombani. Sasa inatubidi tutumie nguvu sana na kutoa elimu ili wavutie maji yao. Wananchi wa kijiji cha Kagunguri wakiwemo wazee ambao hawawezi kutembea umbali mrefu kufuata maji wanasema maji hayo yamewawezesha kuondokana na changamoto ya maumivu wa mgongo. Huu imeshaharibika hivi. Yananisaidia sana, ndio sababu nilifurahi na kupenda kuwa naye hapa ili kusudi niwe napata hiyo huduma. Sasa wakazi wa Ukerewe wamerudi katika kilimo cha mahindi ambacho walikuwa wamekiacha muda mrefu kutokana na kazi ya kutafuta huduma ya maji. Tunaenda kulima, tunafikia kwenye maji, tunayakuta. Mahindi haya yametokana na sababu ya miogo kuharibika, ndio inatusaidia hapo kidogo angalau. Sasa hivi kwa kweli tuna unafuu sana.